najua. Oh, karibu, ah, karibu. Alhamdulillah. Asante mke wangu. Ah, nakwambia mungu anga, huo mtaa utatulia maana liko kila mahali kivuta. Yaani watu wanisuta, tu wakinisuta mimi. Ndio wasema wewe mtaa. Baba. Dadangu akiwa huko Arabuni mara ashanipigia simu. Vipi huyo mke miaka mitano sasa hivi? Eh, hata dalili hakuna. Siwachane naye huyo mke mwingine. Lakini namwambia mimi subira kwa sababu moyo ndio uliopenda. Na wanasema kuoa ni sheria lakini kuzaa majaliwa. Eh, kwa majaliwa yetu. Mungu atake na mtoto huja kwa wakati wake. Si huyo alhamdulillah tumpata bibi wetu. Ebangalia macho. Eh? Bana mimi mtoto yani wewe. Wewe wasema fanana wewe macho wewe uone huo usingizi wake alipokuwa na usingizi mtoto tuntembea kote mpaka tumfika nyumbani. Sasa mtoto anazaliwa jana. Na kwa hivyo sana mimi fura ndo nayo. Baba akija hapa utacheka wewe. Kinajua na ana sifa baba za kuja na kondoo hapa. Ha? Ah, sasa afanyie hakiki mara moja. Ah. Baba alikuwa na hamu ya kutaka kubeba mjukuu baba. Kila nikienda mimi naambia vipi mimi sina hata mjukuu wa kumtuma sijui nini mzee wa watu yule kwa kinungunika. Haya mkewe huyu. Nakwambia hapa nakwambia. Ushamfunga mdomo. Atazunguka naye mtaa mzima. Mimi muona huyo mjukuu wangu huyo mimi utamjua. Nakwambia tushamaliza. Ah, na sasa hii hatukai sana. Maka wengine. Eh? Nikaambia kama mitano. Tulipiza. Tutafuta. Wewe una mimi lakini Tutateta. Hata ndachinjwa. Hata kama yenda chinjwa ndio umtese hivi. Basi gundira kumgusagusa. Hebu acha wazimu wako. Wewe huko ambao utaenda waona hatari tutataka kukimbilia tufike haraka. Wewe sijui nitakwambia mara ngapi. Eh? Hatuelewani. Ama shika basi umbebe. Shika. Usumbua tu. Sasa ninakupa ndo mchezi haswa. Akili yako haiko sawa. Sasa mtu Ngoja hebu. Ah. Kakako. Halo. Wa alaikum salaam. Ah. Sisi twaja huko. Twaja huko tena na raha zote. Ah? Mshatoka hospitali. Sasa sisi nilikuwa tunaja huko hospitali. Ah. Wewe badi, wajua sisi tumetembea na maguu. Tumetoka mbali. Sasa umkuwa watutembeza tena turegesha nyumbani, ya nini? Sawa haidhuru. Sawa. Ukakaa na maudhi? Ah, twende turegee huko kwake. Yuko kwake. Yuko kwake. Nilikwambia mzee tuende kwake. Sasa mtu anzaa hospitali twende kwake tukafanya nini? Tukarudi nyumbani tu bado. Kwa hiyo tuende tukangoja hapo nje ya mlango ukiwa mfungwa. Twende. Sasa lalamika mtu nini kuku. Sasa kuku pia mlalamikia. Hapa ni wewe jua tuna furaha. Hebu baki na hii furaha. Sawa. Sawa. Ah, hodi huko. Ah baba. Si kuna kengele hapa, subisha na kengele hapa, eh? Ah, kweli. Vidole tu. Wewe. Maneno haya. Badi yeye. Ah, tufungulie mlango mama. Zubeda huyo. Namsikia. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Ah, mama, vipi hali? Alhamdulillah. Ah, tupite. Wewe ulikuwa kwa kumzike mume unajifungulia.
mlango. Eh, mwe kwa. Na wewe umuuliza mumeo, umuuliza kakako baada kumwacha mke afanye kazi yake. Lakini sasa huyu ametoka kujifungua. Tuwa kwa hiyo. Ah, hana neno nawe. Si ameza salama. Iko vizuri. Vipi hali za hapa? Ah, sisi salama. Tumekuja na furaha zote yani. Vipi huyu bwana mkubwa? Ametoka? Ah, yuko hapo anajisaidia. Ah. Yamfika tayari na msala. Mambo yake? Eh, naona. Asalamu alaykum. Ah, wa alaykum assalam. Baba na furaha. Kidume hiki. Ah, huu kidume zaidi. Yula. Naona. Mambo yako. Supu. Lakini sana sana kwa baadaye baba. Unaona? Mbona unapupa? Pupa ya nini? Huyu kwa huyu atabaki hapa hapa huyu. Unajua kama wazazi lazima tuongeze supu. Mm, na kweli lazima ndio maana tumeleta supu. Naam. Ah, baba. Kidogo. Ah, hakuna neno. Kwema lakini. Kwema. Ah, kwema. Naenda kufanya ile mambo ya shemeji. Ala, ah, ndio mambo yapendayo. Sasa baba, kwa mshafika hospitali nini? Sisi ah, wewe umetutembeza. Mbona hukutuambia mapema? Wajua basi mimi nilighafilika. Wakati nilitoka pale hospitali, nilighafilika kombo liniambia wale. Sasa nafika hapa nyumbani ndo mke wangu ananiambia, "Ah, baba sikuwa sema ya hospitali. Ushamjulisha, ndo nakupigia simu sasa." Kweli? Unajua tumetembea, tumetembea na wajua tumekuja na magutu, tumesema pikipiki mpesa hatuna. Hayo kweli. Ngumu. Baba ngumu. Pesa nabe. Ndio kidogo. Kwema. Na ndio kidogo kwema. Kidogo. Na mimi vipi? Hebu ngoja hapo wewe. Kila kitu utakujua. Ulikuwa nakuulizaje? Naam baba. Diary ilikuwa ushafanya mambo? Ah, bado kumuadhinia, bado sijamuadhinia. Ah, sizungumzi kuhusu masuala ya kumuadhinia. Na kuuliza kuhusu jina. Ah, jina bado sijampa. Siwezi kwa kungoja wewe. Chuma. Ah, basi ushasema. Sasa hakuna maneno yote mingi ya kuongea hapa. Naam. Huyu ni mimi. Mzee mambo. Mambo mwenyewe. Baba nikuulize. Yule kuku ile kuja naye ni aina gani yule? Ah, wajua jogoo ni wawili peke yake. Na wajua kazi ya jogoo. Najua. Sasa nikasema haina haja hawa koo ni wingi nikaleta koo mmoja. Sasa yule aliyekuja ni wa kike. Yaani mama. Mwadhini huyo shahidi. Wa sasa bao. Ah, ukini usijali. Bado kidume chenyewe chaja mzee mambo mwenyewe. Sawa, lakini tumefungua. Sasa hizi furaha ndio hiyo shangia kingi ninio mwanangu. Mfanyeje? Ah, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Yule mama pale ninamleta apike vitobosha, sambusa, sijui samaki wa kupaka nina nyanga kuridhishe. Haya sawa baba, haidhuru. Wote wangu. Si ndio hivyo? Lakini tuasubiri. Na nini nanyi msikawie sana safari hii? Ah, na ujio wewe ndio utakayemwadhinia baba. Ah. Kwa dini tu. Yaani bado pia? Ah, bado. Wewe ndio utakayemwadhinia. Wewe najua ujio kwa dini kwa hii bado wajua. Wewe ndugu huyo anao talanta kwa dini. Wala mwanamke ati milali. Mimi mwadhinia mtoa shangazi. Wewe. Mweleze. Wewe kwa dini? Ah. Wewe hujui? Sina habari mimi. Unaona wapi? Unataka kama TV. Ndio maana namuona yule mtoto asikii mimi. Sasa basi usungeniletea basi wewe mwana. Niletee umpe wangu. Mama basi ujue. Mama. Kwa Mungu. Ni mamako Rehema. Sawa kabisa. Ah, mama huyo. Jamani, wajua lazima umbebe kwa ustaarabu. Sasa mume lazima abebe na ustaarabu wake. Eh.
Eh, umeonaje mtoto mtoto kweli? Eh? Ah, bado mwanangu. Naam. Vipi? Kwema? Ni hivi mwanangu. Mimi katika familia yangu, mimi babako, yani mimi mzee mambo, hakuna Mwarabu, hakuna Muhindi, wala hakuna Myahudi, wala Muisraeli. Umenielewa? Na marehemu mamako ndo kabisa. Hakuna Mwarabu, hakuna Muhindi, hakuna Myahudi, hamna hata Totara. Sasa utaangalia wewe mwenyewe. Endeze. Twende. Wewe Dula, twende. Nini? Nini? Vipi, mbona sielewi? Oh, wewe kusoma hujui na picha pia huwezi kuona. Si ndio? Sasa mimi nitakueleza kinaga ubaga. Huyo mtoto si wewe.